Nimeshtuka sana sisi watu wa hustlers. Tumejitafutia kazi. Alafu tumeongea na wakubwa kutoka MCA, tumeongea na CEO, tumeongea na governor, tumeongea na waziri wa biashara. Nimeshtuka Mr. Naro Kinanga, Mr. Kiara walikuja wakichukua mizigo. Hata sasa asubuhi nilikuwa huko tukiongea hiyo maneno. Hata sasa imetokea nikiongea maneno na wakifika wanachukua vitu mpaka na shindo tunaendea wapi sisi watu wa chini. Kama tunadhuliwa watu wa chini namna hii, tutafanya namna gani Kenya yetu? Na rais wetu alisema sisi watu wa Gurubaro tusisumbuliwe na mtu yoyote. Lakini tunashtuka kuona tukusumbuliwa watu wa Gurubaro, tutaenda sehemu gani? Mali yetu imeharibika. Mimi mali yangu imeharibika ya 50,000, ndugu yangu imeharibika ya 150,000, ndugu mwingine ameharibika ya 200. Sasa tumeshtuka sisi watu wa chini tutaenda sehemu gani? Na sisi tumesafiri hapa tulichitafutia. Tutaenda kuiba. Serikali tutaenda Kenya gani hii tuko? Mimi wakati walinichagua kama chairman ya Magurubaru kutoka Nakuru County, mheshimiwa Rama anachua hiyo kitu, mheshimiwa Kinania anachua hiyo kitu. Sasa mimi nashtuka wakichukua vitu ya watu. Kwani wanachukua vitu ya watu kuja kuniitisha, kuniita tuongee maneno? Because kia wa watu wamekata receipt, kila mtu ako na receipt yake. Kwani wanachukua vitu ya watu bila kuniitisha, kuniita tuongee maneno? Because sheria inasema hita hiyo chairman. Kwani wanachukua vitu ya watu bila kuita chairman? Kwani ya chairman gani? Kwa kuna haja kuniita chairman na kuja kuniitisha kuniambia hita kuja tuongee? Serikali ya sahi tunajitafutia kazi ya Gurubaro gani kama wazi? Poa, mimi nataka kuuliza madam governor, wakati alikuwa anafanya kampeni zake tuliambiwa ila mtu wa biashara ya ndogo ndogo atafanyia biashara penyao. Sasa sisi leo asubuhi tumestukia county government ikikuja kitufahamia hapa. Hata mkiangalia vitu zimeharibiwa ni mingi, wamepepa vitu zetu, kila kitu wamepeleka kwa county. Na ile hali sababu hawatoi ni kwa nini wanafanya hiyo mambo. Sasa mimi nilikuwa nataka kuuliza madam governor wetu wa county ana uhuru kwamba ni yeye authorize kuje tufahamiwe style kama hii bila kuambiwa kitu chochote ama ni nini inaendelea. Sisi kama sisi wafanyabiashara wadogo wadogo hapa tunataka tujue ni sababu gani tunaambiwa tutoke hapa. Ile hali hii shida ilikuwepo tangu zamani, juzi waheshimiwa wakakuja wakasuluhisha hii shida hapa. Hii imekaa kama mwezi mmoja tena ndio hii tumestukia leo. Sasa mimi nataka kuuliza county government isitokeze, waseme asha ni nini wanatafuta hapa. Kama tutataka kukaa hapa, watuonyeshe penye tuende kufanyia biashara yetu. Mimi nilikuwa nauliza county government shida yetu ni nini, sababu atatuambia makosa ni nini. Na hapa ndio tunatafutia watoto, hapa ndio school fees, ndio rent, kila kitu iko hapa. Sasa wangetuambia tumefanya makosa, tumefanya hii, hakuna kitu wameshatuambia. Wamekuja wakachukua vitu zetu, kuamkia kukuja tumekuta kila kitu wamebeba. Sasa tunashindwa kwenye tutaelekea, tutalelea watoto wetu wapi? Hiyo tunaomba sisi. Hawa watu wametuangalia sana siku hizi. Hivi tunaomba tu mmoja tu aturudishie vitu zetu. Watupee sababu kamili ile ya kutuhamisha hapa. Lakini kitu tunaomba tu serikali tusaidie turudishe vitu yetu, rudi hapa. Ameangisha vitu zetu, ametuharibia mali. Tunaomba tu atumbishie vitu zetu na watu